diaspora clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu. Kuna site moja nimeitiwa site za Narok, ndio nimekuja kufanya quotation yangu. Wiklan amekuwa akiniangalia pale kwa YouTube, pale kwa Instagram, akasema Musa tosha, tuingie tuone. Okay, sasa tunataka tuingie tuone hii project ambao nimeitiwa site. Wiklan alikuwa ameangalia kazi yangu pale na akarudi akaomba namba kadhaa, watu kadhaa, akaambiwa namba ndio hii anapewa. Anapewa namba na watu karibu watu wanne wanampea tu namba yangu pale, na akashangaa sana, akashindwa, huyu Musa ni nani? Akashindwa, akaangalia pale kwa YouTube akasema kweli Musa tosha, nataka tuangalie hii project venye iko, alafu ndio tufanye quotation yetu. Na kuna kitu leo nataka niwafunze hapa, moja mbili tatu. Nikiangalia nyumba ndio hii nyumba. Nyumba yenyewe iko sawa. Nikiangalia nyumba kutoka hapa chini hadi kule juu, nyumba imesimama standard. Hata nikijaribu kuangalia nyumba si kama ile ambayo tunafanya pale pande za Melili na Narok County pale. Ukiangalia nyumba vizuri kutoka kosi ya kwanza hadi pale, wameweka kosi 9 vizuri, na kosi 9 ni mawe kama hizi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Nilikuwa nawaambia juzi kuinua nyumba ikue na kostiza ni kitu ya maana sana, ndio nyumba yako isikue chini. Hata ukikuja kuweka gypsum nyumba yako inakuwa standard vizuri. Ukiangalia kutoka kwa rendo, hapo kwa rendo wamekelea kosi 1 2 3. Nakwambia hii nyumba sasa iko standard vizuri, juu wameinua venye inafaa. Ukiangalia hapo juu wameweka level vizuri, na Uklan alikuwa ananiambia kuna gebo pale kama hiyo yenye wameweka pale, kuna ingine hapo na kuna ingine the other side, ndio sasa hiyo nyumba itoke venye inafaa. Wiklan amefurahia sana juu aliona kazi yangu pale, amekuwa akiuliza, akaambiwa ukitaka nyumba yako itoke vizuri tafuta Musa the King of Roofing. Yeye tu ndiye anafanya kazi mzuri dunia mzima. Kwa hivyo usikubali kuacha nyuma, make sure umenitafuta hapo kwa YouTube, hapo kwa Instagram, hapo kila mahali online. Utanipata hapo na utaona kazi yangu ambayo unafanya. Kazi yangu iko sawa kabisa. Kwa hivyo clans wangu, hii nyumba God willing tutaanza after 1 week, tukuje tuwekelee hiyo roof itoke vizuri. Roof tu simple ambayo haina mambo mingi. Na nyumba ndio hiyo, mwanzo ndio hiyo tumewachukulia video kabla hatujaanza. Tukikuja kuanza tutaonesha venye tunafanya setting zetu za roofing. Kila wakana kuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye. Thank you.